inawaka, inakaa kama agakaa ni mwenye atacheza na hiyo hospitali, tutapelekana bio. Sisi hataki masiasa ya mamarusi. Bodi inafanya kasi, chea anafanya kasi, siyo anafanya kasi. Tulikuwa tunadhani laisi atapatia Jeffrey Musilia kiti ya health, lakini najua bado ni mdogo, atapata ingine. Kuna mwingine anaitwa Governor Sakaja. Governor Sakaja ni mwisho. Kwa governor mimi sitaki ng'o. Naona matunda ya governor. Governor ameiva. Governor ndio governor wa Nairobi, hataki siasa na lazima iwake. Governor uko chonjo na kwa heshima unakupatia ai. Unasemaga nini? Nani kama Governor Sakaja? Mimi nikifikiria kwa Governor Sakaja na mkaga usiku, governor uko chonjo kanyangia hapo. Maisha ndio hiyo. Umesema Jeffrey Musilia. Maisha ndio hiyo. Angepatiwa kiti ya health, lakini hakuna shida. Sasa hata anaendelea vizuri na mahospitali. Mama Rusi inaiba, inakaa kama Nairobi Hospital. Na kama hamuamini, ebu siku moja mkuja mjionee, muache siasa. Hata rais alisema tukija hapa. Rais kuja, tuko na kila kitu, mpaka city scan. Unataka nini? Maisha ndio hiyo, songa. Asante.